Asante sana. Karibu tena. Taarifa hizi zikufikie wewe mteja wetu wa thamani. Tunaendelea kuasisitiza kujisajili namba zenu mnazocheza na SportPesa kwa kutumia vitambulisho vyenu vya NIDA ili kuondoa mkanganyiko hasa pale unaposhinda na unatakiwa ukabidhiwa zawadi yako. Fahamu kuwa SportPesa wanamtambua mshindi kwa kutumia namba ya simu iliyosajiliwa kwa jina lake linalosomeka kwenye kitambulisho chake cha NIDA. Fanya hivyo basi ili ukishinda ukabidhiwa zawadi yako bila stress. SportPesa, make it count.